Tumekuwa tukishiriki sana hivi kao, lakini kinachotutesa ni lugha. Na kicho nifanya nisimame, kuna dada pale amesema kuna vijana hawajui energy. Jamani, sio kosa. Ni kwamba hawajasoma. Wakulima wengi tuliokuwa hapa hata la saba hatujafika. Kwa hiyo tunapokuwa tunauliza kitu, sio kwamba tunafanya kwa kuigiza. Mimi niwaambia tu kweli, mimi sijasoma. Mimi Kiingereza chenyewe nimejifunza kupitia hivi vikao. Yaani ukiniona siku naongea Kiingereza na wewe, jua hivi vikao nimefanyaje? Vimenifunza kuongea Kiingereza. Lakini nilikuwa sijui kabisa kuongea Kiingereza. Lakini tukuombe chengine kaka. Hizi panel zinazokuwa nazungumza tuwaombe wao wanaongea Kiswahili. Yaani mmetupa shida sana. Kuna kipindi kichwa kilikuwa kinawaka moto, yani sielewi watu wanaongea nini. Tamisemi, kwenye halmashauri zetu kunakuwa na mabajeti ya ukimwi. Kunakuwa na mabajeti ya siku ya mtoto wa Afrika. Kunakuwa na mabajeti ya siku 16 za unyanyasaji wa kijinsia. Hili swala la climate change, nisameni Kiingereza nimejifunza humu ndani. Hili swala la climate change ni swala kubwa sana. Kama ambavyo wanatushirikisha kwenye masuala ya ukimwi na ni kodi zetu wenyewe, na hili pia wao wanaliingiza. Tuwe tunajadili kuhusu climate change kuanzia kwenye wilaya zetu. Lakini pia jengine ambalo nalimalizia, wanafunzi wa mashuleni. Climate change imekuwa tatizo kubwa. Tuombe tu kwa sababu wabunge mko hapa mtusaidie. Iwe kama utaratibu wa wanafunzi ambao tunaendaga kufundisha elimu rika mashuleni, na wenyewe tuwafundishe kuhusu climate change, kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi, ili tukija kesho na kishakuta tukija na watoto wengine hapa. Kuna kijana mmoja jana alizungumzia tu kuhusu gari, lakini amenikumbusha mbali sana. Mimi nilianza harakati hata mtoto mkubwa, yani ingekuwa enzi zangu za ujana. Saizi basi naona muda wote huko ndani ingekuwa nazungumza mimi. Asanteni sana.